Mechi baina ya Manchester United pamoja na timu ya Arsenal ndiyo mechi ambayo inasubiriwa kwa sana siku ya leo ulimwenguni. Ikumbuke kwamba mashabiki wameweza kuona kwamba huenda mechi hii itakuwa inatabiri kwamba ni nani atakuwa anabeba ligi ya msimu 2023-2024. Ikumbuke kwamba kwa sasa hivi watu ama timu mbili ndizo zinang'ang'ania kwa sana kombe hili, na timu hizi ni pamoja na Arsenal na Manchester City, na pointi ziliopo baina yao ni point chache sana. Iwapo mmoja atateleza, basi mwenzake atakuwa ananyanyua kombe bila wasiwasi. Kumbuka kwamba kwa sasa hivi Manchester City pamoja na Arsenal wote wako katika form nzuri zaidi, na wengi wanahisi kwamba Manchester United wakikaba sare ama kushinda Arsenal, huenda Arsenal watakuwa na poteza stamina yao katika kutetea taji hili, na Manchester City watakuwa wanaibuka kidedea na kubeba taji hili la msimu wa mwaka huu 2023-2024. Na hivyo ni mechi ambayo wengi wameweza kuisubiri katika pande tofauti tofauti za ulimwengu, na bila shaka sisi kama Vic Dimpoz tutakuwa tunafuatilia kila tukio na chochote kile ambacho kinatokea kutokana na updates za mechi hii utakuwa unakipokea katika channel hii unayoipenda. Je, utabiri wako ni upi? Unahisi kwamba timu ya Arsenal itakuwa inaichabanga timu ya Manchester United, ama Manchester United watakuwa wanasimama ili kutetea na kuhakikisha kwamba Man City wanabeba taji hili? Ebu drop maoni yako, na kumbuka kusubscribe ili wa kwanza kupokea taarifa pindi tunavozi upload. Bila shaka utakuwa unapata matukio yote kwenye meza ya Vic Dimpoz.